Na tukisalia na hayo, huku serikali ikisisitiza umuhimu wa kulipa karo na huduma zingine za serikali kupitia mtandao wa e-citizen, baadhi ya walimu katika kaunti ya Bungoma wamepinga mpango huo, wakisema hawako tayari kukumbatia mfumo huo. Akizungumza mjini Bungoma, Mwalimu na ambaye pia ni mwenyekiti wa KUPPET tawi la Bungoma David Baraza amesema wazazi wengi ambao huwa na mpangilio wa kulipa karo kwa kuwasilisha kuni, ng'ombe au hata kuku na mali nyingine kama njia ya kulipa karo watatatizika mno. Take an example of a school which has started some activity in their on their farms, and parents are paying fees by offering labor or supplying bricks or supplying firewood or even donating animals which are valued, and then they are costed as fees. Now, if government decides that all these things should be paid by e-citizen, a parent who is bringing, for example, a cock or a goat to school, how will we take that to e-citizen?